Kwa hiyo tunaomba kutengenezewa barabara. Usafiri Kibwaga umekuwa ni mgumu na umekuwa wa shida. Tunaomba kutengenezewa hii barabara kutoka Kibwaga kwenda mpaka Nguluku. Ishinganishe pale hiyo kama kiroli inapopitia mahali pale. Kwa hivyo hiyo barabara ina cost kama 15 million. Niayo tu na Mungu asikie kilio chetu. So, group two. Nami group 2, mimi na wakilisha. Tumianza group katika group yetu, katika mambo ya education, elimu. Sisi katika sehemu yetu, kile tumeonelea kwanza tutulilie ni polytechnic. Shule ya ufundi. Maana ile iliyoko Mivumoni iko mbali sana. Kama tuweza kupata county ituone huruma kama watu wake, itufanyie shule ya ufundi karibu na sisi hapa eneo hili. Tunaanza kushukuru sana. Na katika hiyo kukali makadirio yake tumeweka milioni 4.3 million. Tukakuja namba 2, mambo ya land demarcation, upimaji wa mashamba. Maana sisi wengi hapa hatuna title deed, tunaambiwa sisi ni matipata. Kitu cha kwanza naanza kupinga kuitwa squatter, tumeingia hapa mwaka wa 64. Babangu aliambia huko ni sisi tukiwa vijana. Mimi nilitoka shule 64 huko nikiwa nasa. Kuingia huko 65 ndio nikaanza 1. Na mpaka leo naiko squatter. Hiyo kitu napinga kabisa. Kwa hivyo nimeomba kama count bwana Nguri anaanza kusikia kilio chetu na atuletee mambo ya sabihi. Sehemu hii iwe demarcated. Kila mmoja awe na title deed. Naweza kuwa mzuri sana. Sehemu ya Kibwaga na Nguluku. Tumeefektiwa sana na hiyo mambo ya kuita masquatter. Hiyo tumeweka makadirio yetu milioni 5. Tukakuja na matatu mambo ya health, uzima wa mwili. Tukaona hapa eneo hili hatuna dispensary. Dispensary iliyowekwa wamepanga sehemu ya Zibwage. Kuna sehemu ambayo imetengwa ya dispensary. Sisi sio watu wa Zibwage. Tunataka sehemu hii hapa eneo la Nguluku na hapa sehemu ya Kibwaga tufanyiwe kitu kinaitwa dispensary, pale pa kwenda kuweza kupata matibabu ama healthcare. Tukasema tunaweza kuomba hiyo ikiwa inawezekana makadirio tukaweka milioni 20. Tukakuja mambo ya maji, adequate water kwa kila familia. Tumeona sisi katika kilio chetu tufanye borehole iwe miji 10. Kila miji 10 pawe na borehole. Kila miji 10 pawe na borehole. Tukaenda tukasema Kibwaga na Nguluku tukifanyiwa maborehole katika 10 households. Tukakadiria kwaona tufanyiwe katika milioni 6. 6 million. Inaweza kutupatia mabohol katika eneo. Maana tuko wengi sana, tuko wachache. Tukajia kwa upande wa namba 5 ni barabara. Barabara zetu kusema ukweli hazipitiki. Wale ambao mmekuja na hii barabara ya kutoka Shimbaini pale Basto, mmeona vile barabara yetu ilivyo. Tuliahidiwa na bezi watukatie hii barabara, wakasema kwa kweli watalete grenda ikate barabara iwe nzuri. Lakini hiyo ni ile inaitwa kibumbamato. Tuliambiwa tutaletewa grenda, maana matingatinga yako pale mengine hayana kazi yamelala. Lakini kule kusema nendeni msaidie wale watu jamanini ni wanyuma nyirani, hiyo naona ni majuto. Kwa hivyo tumeomba kama tunaanza kufanyiwa barabara na tuwekewe mara. Hiyo ndio tumeomba tufanyiwe mara, maana ukisema tamak hiyo ni ndoto za majuma. Tumeomba tu mara at least iwe hata mvua ikija mara, unajua ile na uzito imeshika haipeleki haraka haraka ikawa na mikato na maji. Tukakadiria shilingi 50 million katika hiyo. Tukakuja tena Kibwaga na Nguluku, tunaomba mambo ya ofisi. Hiyo ni mambo ya communication. Tumesema hakuna mawasiliano. Maana wale watu wetu tuliowachagua kwa uongozi wawe wako mbele kibao mbele tukilia watuletee feedback ya kwamba hapa pako hivi na hivi. Kuwapata si rahisi. Hakuna mahali ambapo tumetengewa nafasi ya kuweza kuwaona. Tukaona tutengezewe sehemu ya kwamba ni ofisi ya kuweza kumpata yule kama ni
MCA. Ama katika kama ni kama bwana huyu tunamwita nani huyu mbunge wetu wa mikoa bwana Dori. Hawa na sehemu ya kuja kukutana tukimuita tukutana naye pale. Sehemu itengezwe nzuri. Ofisi kwa nyumba kama hii. Tukitengenezwa kitu kama hicho tunaanza kufurahia kabisa. Ili tukimhitaji tunakutana naye pale. Kwa kadiria makadirio ya kutengeneza nyumba kama hilo milioni 5. Kwa hivyo grupu yangu namba 2 hiyo ndio mawazo yetu tumekusanya mawazo yetu tukayaleta pamoja na kama msimamizi wa hiyo grupu hiyo ndio wasilisho langu. Nashukuru. Asante. Kwanza kwanza jina ni Julius Maundu Mtaa. Julius, eh? Yeah. Julius na grupu yake ni tu. Tuwape radi, tutengeneze kwanza. Haya, 1 2 3. Very well.